Nimeambiwa eti kuna tozo la shilingi 1000 ilikuwa 2000 sasa 6000. Imepanda 6000. Tunataka tujue hiyo fedha ni nani anaiagiza iende? Nani anani? Kama ni RPC au IGP. Leo nampigia IGP usiku. Kumuuliza kuna maagizo gani kwa wapiga debe kuchanga shilingi 6000. Hiyo kaifu. Tuambie na stendi jakamilika. Wamekuja kuniambia wapiga debe wa stendi kwamba sisi wajasiriamali sio wapiga debe. Ah eh wanaita wajasiria? Hawa wajasiriamali wa mabasi. Haya haya hao. Tunataka tujue. Sasa kwa Amado mongera maana. Ni mradi wa jeshi. Ni mradi wa kukusanya hizo fedha. Kama takukuru wapo kaulize. Wakawatafute hawa wajasiriamali wa mabasi, yani wahamasishaji wa abiria. Si ndio hivi? Eh, wawaulize wahamasishaji wa abiria. Hizo fedha zinazochangwa ili kumpa mtu zinaenda wapi? Na zinawasaidia nini? Na ni kwa ajili ya nini, kwa sababu kwenye vitabu vya CAG sijawahi kuziona. Na kwenye vitabu vya makusanyo ya halmashauri, kwa sababu ni kazi ya mali. Ile ni mali ya halmashauri. Staiki mea ulishawahi kuona kuna makusanyo ya stendi kwenye vitabu vyetu vya hesabu? Hatuna mapato ya mdani. Tunataka kwa hawa. Tunataka pia tujue. Ongea zinakusanywa kwa ajili ya nini? Ongea mre mabubu mwenzangu, ongea bana. Kwa hiyo wasituchokonoe. Unajua kuna watu wana madhambi hapa tumewanya